Na hiki nataka niwaambie, aliyesimama hapa ni rais. Kama mama, heshima kwa mama kwa kazi kubwa anayofanya ya kuongoza taifa letu. Asante sana mama kwa Tanzania, heshima kwa mama, Mama Samia. Tunatamani uzalendo wake tuwezi kuipima wa Tanzania. Morogoro oye! Hamjambo? wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawasili katika maeneo haya ya Msangu Stendi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nadhani nirudishe maiki kwa wenyeji kwanza, alafu tuendelee. Morogoro Morogoro Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wenzangu, wana Morogoro wenzangu, asalamu alaykum. Ndugu zangu wana Morogoro, niwaombe tuwe watulivu. Rais wetu anatupenda, na ndio maana katika mikoa ya kwanza kabisa kuitembelea ikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Morogoro. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wako kwetu, na sisi nataka tukuahidi Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, tunakuthamini, na tutakupa ushirikiano ili yale ambayo uliahidi mwaka 2020 wa Tanzania waweze kuyapata kwa kishindo. Mheshimiwa Rais, katika mkusanyiko huu viongozi wote wa mkoa wako hapa. Ningeomba kwa haraka utambue uwepo wa kamati ya usalama ya mkoa. Kwa popote mlipo mnyoshe mikono. Ningeomba utambue uwepo wa viongozi wetu wa chama. Tuna katibu wa chama wa mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wawili, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya. Mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa na dharura Mheshimiwa Rais amewakilishwa na viongozi wetu wa chama hao niliowataja. Naomba utambue uwepo wa mstahiki meya wa manispaa yetu ya Morogoro. Naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, umeniletea timu nzuri na imeshaanza kuchapa kazi, na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniimarishia timu ya kusaidiana na wao ili kutimiza malengo yako. Mheshimiwa Rais, tunao waheshimiwa wabunge. Karibia wabunge wote wako hapa Mheshimiwa Rais, wamekuja kukupokea. Lakini pia tunao waheshimiwa madiwani wa manispaa hii na wilaya zingine wako hapa Mheshimiwa Rais, naomba wanyoshe mikono popote walipo. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Morogoro wako hapa. Wananchi wa Morogoro tupunge mkono wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuja, na tunaishukuru serikali yako unayoongoza. Tuseme kwa kweli Mheshimiwa Rais, katika kipindi ambacho nimefika yako mambo makubwa ambayo yamekwisha kufanyika. Kwanza, elimu bila malipo Mheshimiwa Rais imeendelea kutolewa. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais tulipata bilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule zetu. Kwa maana madarasa, mabweni, maabara, pamoja na nyumba za walimu na thamani za madawati. Aidha Mheshimiwa Rais, mji wetu na manispaa yetu inazo changamoto kubwa za maji. Maji ni moja ya tatizo kubwa sana Mheshimiwa Rais katika manispaa yetu ya Morogoro. Kwa sasa tunazalisha maji milioni 37 na mahitaji ya wananchi wa Morogoro ni karibia milioni 70 Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maana yake ni karibia 50% ndio inayozalishwa. Ziko kata ambazo zimejengwa hivi karibuni na zinakuwa kwa kiwango kikubwa. Kihonda, Tungi,
Mkundi ni miongoni mwa kata mpya lakini zina watu wengi na hazina miundombinu ya maji. Mheshimiwa Rais, tunatambua jitihada ambazo unazifanya. Umetuletea milioni 600, tayari tenki la maji limeshajengwa, limekamilika, wanakamilisha kwa ajili ya usambazaji wa maji kupeleka kwenye yale maeneo. Lakini tumepata 1.2 bilioni ili ziongeze chanzo cha maji. Mheshimiwa Rais, lakini bado fedha hizo hazitoshi kulingana na mahitaji makubwa yaliyopo. Tunaishukuru serikali yako Mheshimiwa Rais, tayari ulishaelekeza na umeshatutafutia zaidi ya euro milioni 70, zinaelekea karibia bilioni 200 au bilioni 180. Fedha hizi Mheshimiwa Rais, mkandarasi mwelekezi kwa maana ya mshauri amekwishapatikana na taratibu za upembuzi zimekwisha kuanza. Niombe sana Mheshimiwa Rais, mchakato uanze uharakishwe ili wananchi hao waweze kupata maji. Na wameniambia wamejipanga katika kipindi cha miaka 5 hii. Mheshimiwa Rais, utakapokuwa unaenda kugombea mara ya pili, tungependa manispaa yetu ibadilike na iwe jiji la Morogoro ili tuweze kuendana na hadhi ya kwa katikati. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto za ardhi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, umefuta mashamba wilaya ya Kilosa. Na wabunge wa Kilosa Mheshimiwa Rais, kwa maana ya Mikumi, yuko hapa mbunge wa Mikumi. Lakini mbunge wa Kilosa Mheshimiwa Profesa anafanya maandalizi ya kesho kwa ajili ya mapokezi makubwa pale Dumila. Tunakushukuru sana, umetufutia ekari zaidi ya 45 na 30,000 karibia na 500 zitakwenda kuwagawia wananchi Mheshimiwa Rais. Na zile zitakazobakia tutatafuta uwekezaji ili wananchi waweze kupata ajira. Tumewaelekeza wataalamu wetu wa ardhi, wameshaanza mchakato. Kwanza wa kuwatambua wananchi wote wenye uhitaji. Lakini pili, tuweze kuwagawia kwa utaratibu mzuri. Iko tabia ya baadhi wananchi, unamgawia ekari 5, baada ya muda fulani anauza, anakuja kuomba tena hana ardhi. Tafadhali Mheshimiwa Rais, tunagawa kwa vikundi. Kama tunagawa ekari 2 au 3 kila mtu, tutawaunganisha wawe 5, tuwasajili na ile hati itaandikwa kwa majina 5 ili kuzuia uuzaji wa ile ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na Mheshimiwa Waziri alikuja hapa kutupa hayo maelekezo. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa la Manispaa, tulikuwa na mgogoro wa Star City wa muda mrefu. Mimi nimeukuta, nimekaa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, alikuja hapa Mheshimiwa Rais. Moja ya tatizo kubwa lilikuwa ni wananchi kutokupewa ardhi ambayo walipewa miaka ya 80 kipindi cha hayati Julius Kambarage Nyerere, rais wetu na muasisi wetu wa taifa letu. Mgogoro huo Mheshimiwa Rais tumeushamaliza. Ardhi hiyo 4500 imekwenda kwa wananchi, na nimeshaielekeza manispaa ianze kupanga ardhi ile ili wananchi waweze kufaidika na waweze kupata utajiri kwa kutokana na ardhi ambayo ni rasilimali asili iliyopo katika mkoa wetu, kama ambavyo unatuelekeza sisi viongozi tunaokusaidia. Mheshimiwa Rais, kulikuwa na changamoto ya machinga, na hapa kuna hiyo changamoto kubwa ya machinga. Moja ya tatizo kubwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni pango. Walikuwa wanachajishwa hela nyingi sana na manispaa yetu. Manispaa yetu imekuwa sikivu. Baada ya maelekezo yako uliyotoa Mwanza, wameweza kupunguza pango la hapa stendi. Wale ambao walikuwa wanalipa 400,000, walikuwa wanalipa 200,000. Sasa walikuwa wanalipa 150,000, sasa watalipa shilingi 100,000. Na wale ambao walikuwa wanalipa 400,000 wameelekeza manispaa watalipa 200,000. Lakini kwa wale ambao Mheshimiwa Rais walifanyiwa fujo na baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu, kwanza niliwaelekeza manispaa, kuanzia sasa maelekezo yako tumeyatekeleza kwa vitendo. Hatutaki tena kuona matumizi ya jeshi la akiba au jeshi la mgambo likifanya operation katika mji wetu na manispaa yetu na mkoa wetu wa Morogoro. Hayo ni maelekezo uliyoyatoa, na mimi kama mwakilishi wako pamoja na wasaidizi wangu wakuu wa wilaya tumeshawaelekeza. Jeshi la akiba litafanya kazi ya kulinda mali zetu na majengo yaliyopo chini ya utaratibu wa halmashauri. Lakini la pili, walilalamikia juu ya pango ilikuwa kubwa sana. Vibanda au frame zilizokuwa chini zilikuwa zinachajiwa Mheshimiwa Rais kwa shilingi 300,000, na zilizokuwa juu ambako hata wateja hawakuwepo walikuwa wanachajiwa shilingi 200,000. Mheshimiwa Rais, tulifanya maamuzi. Kwanza vibanda vya chini tulishusha kutoka 300,000 mpaka 100,000 ili waanze kulipa mwezi huu wa 7, na wote walipokea vizuri sana. Lakini vile vibanda vya juu Mheshimiwa Rais walivyokuwa wanachajiwa shilingi 200,000 na vyenyewe tulivishusha vikawa shilingi 100,000 kwa muda wa miaka 2. Kwanza wajipange vizuri, lakini pili wateja waweze kupatikana kwa wingi, ndio watakuja kwa asesi na kuona kama kuna haja ya kuongeza hizo gharama. Lakini wako wafanya biashara ndogo ndogo Mheshimiwa Rais, mama lishe pamoja na wadogo kabisa wanauza nyanya, vitunguu, ndizi,
Wenyewe Mheshimiwa Rais vizimba alikuwa anachajiwa shilingi 20,000 kwa mwezi. Tumetoa kutoka 20,000, sasa watalipa shilingi 10,000 kwa mwezi. Lakini nimeshaelekeza uongozi wetu wa wilaya tuanze mchakato kwanza wa kutambua masoko yetu, ili kila mtu aweze kukaa kwenye soko ambalo litakuwa tumeliweka vizuri zaidi. Tayari uongozi wa wilaya Mheshimiwa Rais umeshatambua tunao wajasiriamali zaidi ya 320 na sasa wanaendelea kufanya biashara kwenye mabarabara. Lakini tutakubaliana kwamba moja ya eneo letu kubwa ambalo bado lina nafasi nyingi ni eneo la soko kubwa la Chief Kingaro, ambalo wewe Mheshimiwa Rais ukiwa makamu wa rais ulisimamia fedha zikapatikana na zaidi ya bilioni 18. Kwa hiyo tutaelekeza kuwapanga waweze watu wote kukaa pale, na hivyo tuweze kupata maendeleo makubwa. Mheshimiwa Rais, wananchi wako na shauku na wewe, na niombe sana Mheshimiwa Rais, wako tayari kukusikiliza, lakini kadri tutakavyokupendeza tutakavyoelekeza. Tunaye mbunge mwenyeji anaweza kuomba kupata nafasi hata ya dakika moja, lakini wewe Mheshimiwa Rais utaweka utaratibu mzuri namna utakavyopangilia. Na wananchi hawa wana shauku na wewe Mheshimiwa Rais, na wamenituma nikuombe ikikupendeza. Wako wa Tanzania wengi sana Malinyi, Mlimba, Ruanga, Mvuha pamoja na maeneo ambako umetokea Mheshimiwa Rais. Utakapokuwa umetulia na kupata muda, tutaomba utupangie ratiba, na sisi tumejipanga. Hatuombi tu kwa jiji. Tumejipanga na wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani. Tunao eneo la zaidi ya ekari 4,500. Tunataka tulipange eneo lote liwe viwanda, ili tunapokwenda kukimbilia kwa jiji basi tuendane na hadhi ya kwa jiji, kwa sababu tutakuwa tumewekeza vizuri na vya kutosha. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana, tunakupenda sana. Nikuombe dakika moja tu kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa, angalau mwenyekiti wa chama wilaya asalimie na kukukaribisha, ili baadaye Mheshimiwa Rais tukukaribishe uendelee kwenda itifaki. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kabla mwenyekiti wa chama, nimeingia hapa nimekaribishwa na bango la wauza matunda wana neno lao. Labda tungesikia hilo neno alafu tukaendelea. Sawa Mheshimiwa Rais. Aje mmoja aseme kwa ufupi tusikie hilo neno. Mama Samia, Rais wetu, baraka zote na ulinzi wa Mungu. Asalamu alaikum wa Tanzania. Nimesimama hapa nikiwa kama mjasiriamali, mfanya biashara ndogo ndogo soko la Mawenzi. Tuna changamoto na soko la Mawenzi katika eneo la halmashauri ya manispaa. Lile eneo tuko nalo muda mrefu tunafanya biashara, lakini tunatokea muda mrefu sana kusumbuliwa, na kama ilikuwa tunalipa kodi ya usahihi kwa ukamilifu kwa halmashauri ya manispaa. Lakini tangia mwaka jana mpaka na mwaka huu pia imetokea changamoto kama mheshimiwa kuwatoa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuto kusimamia zoezi letu la soko la Mawenzi. Tunalalamika sana, lakini bado hatusikilizwi. Tumesema kwamba eneo la posta limepakana na eneo la soko la Mawenzi, lakini mwekezaji kama posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kubatilisha ardhi. Wananchi wake tuna hali mbaya ya maisha, hatuna kwa kwenda. Huko mnataka kutupeleka, huko mnakotaka kutupeleka si rafiki mazingira ya biashara zetu. Wahitajiwa wengi tushakuwa wananchi, tunategemea utafutaji wetu mdogo mdogo katika eneo la soko hili. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakunywa na tutishia kutufungia soko na bidhaa zetu si za kuoza, kutuwekea uzio wa mabati. Tumesema kweli jamani, mtuogopi sisi, hata Mungu hamuogopi. Mvua zinanyesha masika, mnataka kutufungia biashara zetu zioze, mtupeleke wapi? Tunaomba jamani, sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tuna haki. Mtuliangalie hili swala. Posta ndio ni haki yao, lakini na sisi pia ni binadamu. Tangu tuko hapa posta hajafanya kitu chochote, na sisi tuko hapa kwa muda mrefu. Mnashindwa kuombea. Tumekuelewa. Tunalia mpaka tupeleke sehemu si mazingira rafiki ya biashara zetu. Tunaua mitaji. Tumekuelewa kijana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
nchi ameibeba na tunaenda uongozi wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa pia mwenyekiti wa CCM Taifa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, karibu manispaa ya Morogoro. Hali ya kisiasa katika wilaya hii ni nzuri sana. La pili, ninaunga mkono yote aliyosema mkuu wetu wa mkoa juu ya manispaa, lakini niseme maneno mawili tu ambayo ameyaacha. La kwanza, viwanda. Mama, kati ya viwanda zaidi ya 10 vinavyofanya kazi sasa ni viwanda vitatu: Polytex, kiwanda cha mchele Muhuriza, pamoja na kiwanda cha magunia. Canvas haifanyi kazi, ceramic haifanyi kazi, Moroshu imekufa, Moploko haifanyi kazi, tumbaku kiwanda kimefungwa, Mazava kilichokuwa kinachukua wanawake 99% na chenyewe kimefungwa. Vijana hawa wote walikuwa wanapata ajira kupitia viwanda hivyo. Mama, ninakuomba sana, kama ulivyo mama kwenye malezi, vijana hawa wapate ajira kwenye viwanda vile. Mambo yangu makubwa ni hayo tu. Kuna methali nasema, ukienda kwa jumbe kamalize, mimi nimalizie kwa ajira. Kila mmoja apate mkate wake kutokana na kwenye ajira. Kingine mama, niombe, tulipata ajali mbaya ya moto pembeni hapa mita kama 100. Kubwa ni kupitisha magari ya mizigo mikubwa katikati ya mji. Mama, ninakuomba, barabara ya mizigo mikubwa kwa uwezo wako ipite pembeni, ijengwe nyingine ya kwenda Dodoma na kwenda Iringa kwa ajili ya magari makubwa tu yanayobeba mizigo mizito, mafuta na vitu vingine. Ile mizigo ambayo inakwenda mikoa mingine na nchi nyingine isipite katikati ya mji wetu. Mama, asante sana, ninakushukuru. Karibu manispaa ya Morogoro. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa yote.